BMP TV Professional Update. Welcome ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, karibu mtazamaji katika taarifa maalum ya kimataifa, tukimulika mvutano mkubwa unaoendelea kati ya mataifa mawili yenye nguvu zaidi kiuchumi duniani, ni Marekani na China. Mzozo huu unaojulikana kama vita ya kibiashara umechukua sura mpya chini ya uongozi wa Rais Donald Trump. Katika taarifa ya hivi karibuni, Rais Donald Trump ananukuu maneno yake: "Mpira huko mikononi mwa China, wao ndio wanahitaji makubaliano na sio sisi." Kauli hiyo imejibiwa vikali na msemaji wa Wizara ya Biashara ya China aliyesema Marekani inapaswa kuachana kabisa na sera potovu ya ushuru wa kisasi na irejee katika njia sahihi ya kuheshimiana. Mvutano huu uliingia hatua kali zaidi Aprili 2 baada ya Trump kutangaza ushuru wa 10% kwa bidhaa kutoka kila nchi na zaidi kwa mataifa maalum. China ikiwa mojawapo. Baadhi ya bidhaa kutoka China sasa zimewekewa ushuru wa hadi 145%. Hali hiyo imeathiri biashara, masoko ya fedha na kusababisha mshtuko duniani. Kwa upande wake, China haijakaa kimya. Tayari imesisitiza maagizo ya ndege kutoka kampuni ya Boeing. Nchi ya China imepiga marufuku usafirishaji wa madini muhimu kwenda Marekani. Imeweka ushuru wa 125% kwa bidhaa nyingi kutoka Marekani. China inaamini inaweza kustahimili machungu ya vita hii kwa muda mrefu. Imeimarisha uchumi wake, ikajikita kwenye teknolojia za kisasa, magari ya umeme, roboti na betri zenye uwezo mkubwa katika mashambulizi ya kitamaduni. China imekuwa ikitumia mitandao na vyombo vya habari kupiga dongo kwa Marekani kupitia video za kejeli na propaganda zenye mvuto mkubwa. Wachambuzi wanasema China haitaki kuonekana dhaifu, inalinda heshima ya taifa na mamlaka ya chama tawala. Wanaamini Trump ni mpinzani asiyeaminika. Na je, nani atafaidika? Wataalamu wanaonya kuwa hakuna mshindi katika vita ya kibiashara, lakini hali hii inaweza kuiweka China kwenye nafasi bora na kushirikiana na mataifa mengine na kuipeleka dunia kwenye mfumo wa nguvu nyingi badala ya Marekani kutawala peke yake. Unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka kuta 4 za dunia, na hivyo tujikite kwa muda huu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan Kivu Kaskazini pamoja na Kusini, huko ambako bado kunaendelea mapigano kati ya wahasi wa M23 pamoja na wazalendo wakishirikiana na serikali ya nchi yenyewe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hiyo jana wazalendo walifanikiwa kumkamata muhasi mmoja kutoka jeshi la waasi wa M23 na kumfanyia mahojiano kwa uchache, na hivyo muhasi huyo akaongea kuwa waasi wa M23 wanatumia mabavu kudhibiti vijana wengi na kuwaingiza katika jeshi bila mapenzi yao, na hivyo imepelekea vijana wengi kuweza kwenda na kufa kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sio vya mapenzi yao wakiingia katika uwanja wa vita, na ndiyo inakuwa ni mara ya kwanza ya mtu anaingia na uoga na hapo anaweza kwenda na kufariki. Nani unasema unaitwa nani? Nani unaitwa Faustin Senzonga. Kwa baba yako? Haraka. Mama yako? Tato Marcelo. Uko na bibi na watoto wangapi? Dawi. Bibi yako ni nani? Angela Bangamwamba. Kwenu ni wapi? Kumi Ruchuru Kiwanja. Ulipatikana hapa je, kutoka huko Ruchuru kufika hapo ulipatikana aje? Walituleta watoto wasaidia mizigo wakatutia magari. Basi, tunaenda kukutana huko. Ndio banani ba M23. Wewe uko soda wa M23? Wametufala sana. Walikuwa nakatala, walikuwa namuua. Na mwacha pale. Mwali akataka kukuya huko wanamuua. Mwana katala kijeshi chabo wanamuua. Mwana yotoroka wanamnasa wanamuua. Mulitoka Minembwe
Mulitoka kule Ruchuru kufika Minembwe, mlikia bangapi mwe ba M23? Tulikuwa ba mingi na hata sikosa fika mudemi ile. Amoi kosa kufika hata mudemi. Hivi mnajipanga aje? Sijui ile mambo makubwa si atujui. Uko na grade gani? Kwa kupatia masira. Uko soda fizile tu. Okay, na walivyotoka huko kwao mpaka kufika Minembwe wakiwa na hesabu takribani watu 2000 ambayo muhasi huyo wa M23 anazidi kwenda na kuiongea hiyo jana. Kazi kubwa kwa wazalendo wanaozidi kwenda na kuifanya na kukusanya wahasi wa M23 wanayozidi kuidhuru nchi yao. Na huu ndio mwisho wa habari kutoka BMP TV Online. Kaa hapo karibu na BMP TV Online uzidi kufurahi na update za kutoka BMP TV Online. Subscribe, like pia na kucomment, na hivyo utakuwa umetisha zaidi. Msomaji wako alikuwa ni mimi Thursday Mr Orange. BMP TV Online ni yetu sote. BMP TV Professional Update.